Namshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo nimepata ujasiri wa kujieleza, kwa sababu siku ile ya kwanza nilikuwa sina ujasiri kabisa. Okay. Lakini kwa neno la leo naona kama alikuwa linanihusu mimi kabisa. Kweli? Kabisa. Neno la leo. Sikumbuki ni mwaka gani lakini nishawahi kuota ndoto niko shule kwenye vile vitanda vya double decker, nimepanda kule juu. Nyoka ni wengi sana wamenitawala, wengine wako juu, wengine chini, yani wanazunguka. Lakini kwenye ile ndoto ninachokumbuka hakuna aliyefanikiwa kuning'ata hata mmoja. Sasa unaona nyoka wengi. Umeona mwenzetu anaona nyoka moja kobra. Wewe unaona idadi ya nyoka kwa makundi. Kwa makundi. Umeona hiyo nilikuwa naisema Unaona ni nyoka ila kwa mwelekeo tofauti. Huyu anaona nyoka kwa idadi. Yaani wengi. Yaani hakuna hata kwa kukanyaga, lakini ninachokumbuka hakuna nyoka yoyote aliyonizuru kwenye mwili wangu. Japo nilikuwa na hofu, yaani kila mahali wametana. Hiyo ni njozi ya kwanza. Lakini njozi ya pili ni tangu nimekuja huku, kuna siku nimewahi kuota kwamba yaani sijui nipo kwenye mazingira gani, lakini akili kama imenijia hivi inaniambia kwamba mbona kama kuna mtu shela yako umewahi kumpa. Sasa katika kuwaza ni nani niliyewahi kumpa shela yangu, yaani najaribu kukumbuka. Baadaye nashukuru nikamkumbuka. Nikasema sasa huyo mtu ambaye nilishe kumpa hiyo shela nitampata wapi? Sasa turudi hapo bwana. Mimi sipendi sana, lakini si na wewe ni mara kwanza kuongea na nabii. Ndio. Ulishakuwa na mchumba alishakuacha. Na alikuwa ni mchumba sahihi tu. Ni kweli? Ni kweli? Haya. Anasema ndio. Sasa turudi hivi. Nimezungumzia habari ya mahusiano yaliyoko kwenye Mungu wa kipepo. Sasa hiyo ni kwa nini mwanangu? Ni kwa sababu tayari kitu chako kishachukuliwa. Mwanangu, namaanisha hivi. Sasa hivi endelea na mengine. Lakini shela ulilompa mtu mwingine linatakiwa ulidemand lirudishwe. Lilirudi kwenye ndoto. Lilirudi. Ulipofika hapa? Yaani kwenye hiyo ndoto wakati naendelea kumwaza huyo mtu. Likarudi. Nikamkumbuka. Mpe Yesu makofi. Wakati najaribu kutafuta nikamkumbuka. Mpaka jina nikakumbuka kwamba ni. Umesema hapa tunataja wa kiroho. Kuna mtu anamjua ujue na atasema sasa wewe sema yule ni katika njozi. Huyo wa kiroho huyo. Hata nishakuonana naye. Ila kuna kopa na rafiki yangu mmoja akaniambia huyo mdada unayemtafuta, ngoja nimpigie simu. Akachukua namba, yeye ndo alikuwa na namba, akampigia, alimfokea sana. Wewe rudisha shela mwenzi, alikuwa akachukua shela, shuka, kutandika kitandani. Yaani yule dada alipomfokea, tulishangaa spika tokea wapi, likarudi shela, japo lilikuwa limeshachaka na shuka, yaani vitu vyangu akavirudisha. Vikarudishwa. Nikawa na vimiliki. Nikasema hata kama vimechaka lakini nashukuru. Si vimerejea? Vimerejea. Lakini njozi ya tatu baba zinazomsumbua tena mara kwa mara, sakulishwa vitu. Nataka za mara kwa mara mimi. Sakulishwa vitu. Kama hii wiki nimefululiza. Kuna muda mpaka niliamka usiku najikuta kabisa natafuna. Yaani midomo inacheza kabisa. Bado unaamka inacheza? Inacheza. Hii ndoto ya kuamka. Unaielewa? Hiyo sio tu kwa mnalala, yaani unaamka bado unakuta kama kilema kimekukuta. Very serious. Hii ndoto ya kuamkia juzi. Ndio nimeamka kabisa, yaani niko nakula sinia la nyani, mapaja ya kuku yamejaa. Niko nakula mpaka napata hasira. Sasa wakati naendelea kula mwili unaishiwa kabisa nguvu. Lakini hiyo ndo ndoto za kipepo hiyo. Majini yako. Inakuja kwamba nitamke jina la Yesu. Nikitamka jina la Yesu napata nguvu, narudi. Nikiendelea tena kulala, vile vile namalizwa kabisa nguvu. Lakini nyama mwenzangu, nyama. Baadaye nikasikia kama sauti, niambie mama kusaidie. Nikaamka, nilipata nguvu nikaamka. Baada ya kukemea sana kule kwenye. Nikaamka nikaenda kumwamsha mama. Ikabidi mama ndo. Ukamwamsha live? Niliamka nikaenda kumwamsha mama live. Unapita kali sana. Yaani ukaamka mama nisaidie. Nikamwambia mama, hii siwezi mwenyewe huko chumbani sipawezi, yani naona mazito kabisa. Mama akaamka. Ndo akaniombea, aliniombea sana muda mrefu, aliniombea. Baadaye ndo nikaanza kukumbuka, nasema
lakini kwenye ile ndoto kuna maneno nilikuwa natamkiwa magumu natamkiwa kama na yafuta kwa jina la Yesu wala hayatafanikiwa. Basi na mimi nikasema yani kuanzia dakika hii, yani siku ile ya jana nikasema nafunga kwa maombi. Yani hii hali ya kulisha vyakula inanichosha. Kwa muda mwingine nasikia kabisa na meza mate na hisi kama kinaingia kabisa mwilini. Nikasema siku ya leo nafunga. Kwa siku ya jana siku nzima nilifunga, nikamwambia Mungu kama yani ishara inayoonyesha mwilini ninapofunga basi ndivyo hivyo pekee kwenye nafsi yangu kwamba nikafungwa hivyo sitaki kulisha vyakula vya kipepo. Nashukuru nikawa mwaminifu, jana nilifunga mpaka jioni nikamshukuru Mungu. Ndio maana nimesema baba ni kama leo yani mimi ujumbe wangu wa leo ni wangu peke yangu. Na mimi huwa nikiongea huko nafikiri namwangalia gani? Mimi najua nimekwambia leo aliyokuwa ananisikiliza hapa. Nimesema usiwe na akili timamu. Leo naongea vitu viko kwenye nini? Nimesema naongea vitu viko wapi? Nimesema naongea vitu maalum, viko special. Usiponisikiliza na nilikuwa na hakika naongea na mtu mimi sijui sio ila na uhakika. Hichi ninachokisema naongea na chenye mtu na Mungu akisema ni lazima niseme hicho kitu. Muda umeenda lakini lazima niseme na huyo mtu. Ana mimi napenda niongee na mtu mmoja nisiongee na watu 100. Humu watu kuna zaidi ya 100 lakini nataka niongee na mtu huyu. Kama ni wewe utakombolewa leo. Sasa wa nini wengine? Wanasifiwa. Mungu anataka mtu mmoja kikombolewa. Mungu anafurahi. Amen. Mtu mmoja acha wewe. Mwana. Namshukuru Mungu katika zile njozi zote, lakini nahitaji bado baba maombezi hapa kwa kweli. Nimeona kabisa katika bila la leo nahitaji msaada. Ukaona leo nahitaji msaada. Na siku zote ukasema hukupata ujasiri wa kusema. Ndio sijai kupata ujasiri. Nilikuja siku moja nilileta mama hapa lakini sikuweza kuongea. Sasa mwanangu nikwambie. Hiyo yote ilikuwa ni vita. Wewe una vita za live mpaka za kwenda kulala, mpaka unapoamka. Hizo vita kali. Sawa mwanangu? Lakini mwanangu, nikwambie kitu. Kwenye vingi ulivyokumbuka, jambo moja tu umelisahau. Na hiyo ni kujamiana sana wakati wa usiku. Sasa niwaambie kitu. Nyoka, chakula. Usiongee sana. Naelewa. Mimi sio nilikwambia kujamiana. Naelewa vingi. Ila nataje ili nikutajie vitu ambavyo sasa umenitangulia na wewe. Mimi nataka nitaje maana nimesema nataka umetaje umenianzia mimi nataja vyote sasa. Si ndio? Au niviache vingine. Ngoja tufanye. Mpaka mavi haya tuache. Lakini inatisha kulisema mavi. Amen. Lakini kwa kuwa umepata ujasiri lazima tulitaje. Mtu analishwa mpaka mavi. Wakati hapa nawaambia watu, kuna mtu hapa nimemwambia kimavi. Nani amesikia? Mlielewa ninachosema? Niliposema mavi. Nimesema tu akukupa kimavi. Umeelewa? Ndio. Wengine walielewa atakuja kuelewa leo unaposema nilishwa nini? Mavi. Ndio. Ya kurudishwa shule. Na kurudishwa shule. Ya kurudishwa shule. Wiki hii nimeota tena nimerudishwa nafanya mtihani wa hisabati, mathematics. Na wewe ulishapita huko? Nilishamaliza miaka mingi. Mwanangu yuko sahihi anaposema ibada ya leo ilikuwa ya kwangu kabisa neno la leo. Kurudi shule mwenyewe. Kulishwa mavi. Kujamiana. Nyoka kwa makundi. Kuibiwa shela. Umewahi kufundishwa na mchungaji wako mara ngapi hivi? Hapana. Hujawahi kufundishwa na mchungaji wako? Kama imagine alichokuwa anasema Makasaka. Sasa hivi umekaa na mchungaji wako mwaka wa kwanza. Unanyongwa tu. Mwaka wa pili. Na hujui kama uko kwenye hali hatari. Mwaka wa tatu unalisha tu maji. Mchungaji sema twende na amani ya Bwana. Amen. Somo letu la leo. Upendo
upendo ukikosekana. Hiyo ndio tumesoma Marekani, tumesoma Roma, tumesoma. Unatakiwa ambiwe Mungu leo anasema nini. Hiyo ya upendo haipo. Amen. Leo nikileta upendo kwenye kulishwa mavi haipo. Leo huyu inabidi nimwambie mwanangu, wanaoshindana na wewe hawata